Nguvu watuangu wapawa, welcome to my YouTube channel. I'm your host Mirambo Jr. And even if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel. Na leo, niko na boys wangu hapa hivi wa nguvu. Kijana anataka kumpatia instrumental, alafu yeye atapiga freestyle. Na before tuanze, tumtambue. Unaweza nipata FB na jita kaa Trito. TikTok pia unaweza nipata kaa at Trito002. Yeah. Research to even turn a freestyle. Takula mboko hataka udai. Chaza narikako usiwashe maguai. Fagia kwako kudu kusafi. Fagia kwako kudu kusafi. Fagia kwako kudu kusafi. Takutolea kafum, takupatia kajub. Tanipata uko home, nikikiba hizo malu. Jackie Chan, Bako za Oso. Director Alidai wa Rolling in Threes. Kwaatolea Marines, kwaarolea in Threes. Garden of Airlight is full of Threes. Wacha zikomai will be selling in Threes. Utakula mboko hata ka kudai. Chaza na ringako usiwashe maangwai. Fagia kwako kwenu usaki. Fagia kwako kwenu usaki. Grass the Vicky, sangu ma high grade. Kwa maangwai minasaka na mafedi. Itaka form, I'm always ready. Kani ngombe zetu za gredi. Zinga na mavela, mi spendi fake. Konole utumie, usipate uketi. Fight, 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 wacha katambe. Pesa ni nazo na mimi sipeli. Tumeita rasmi na mi siku. Assassin's Creed, yo ni baby. Yeah. Hey. Utakula mboko hata ka udai. Noma. Yeah. Sikiza. Utakula mboko hata ka udai. Cheza na rikako usiwashe maangwai. Fagia kwako kutu kusafi.